come out. Baada ya Marekani, mtumishi wa Mungu Generali Commander Daktari Apostle James Maina anatua Nairobi, the Neno Evangelism Center Nairobi. Alhamisi atakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji deliverance service kuanzia saa 3 asubuhi. Ijumaa itakuwa ni ibada ya mkesha, Friday kesha kuanzia saa 3 jioni. Na kilele cha ibada zote ni Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Neno Evangelism Center Nairobi. Don't kill me, don't be, it's a time to move on. Don't kill me, don't be.